Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge. Kwa mfano, ile ushuru ambayo 16% inataka kuwekelewa kwa gharama ya mikate, kwa sababu mkate ni chakula muhimu, hatutaki gharama yake ipande juu. Hiyo ushuru ambayo inataka kuwekelewa kwa mkate tutaipinga kama wabunge. Mafuta ya kupikia tunaambiwa itawekelewa 16%, alafu baadaye ile container ambayo ile mafuta inawekwa, ile ya plastic, nayo inalipishwa ushuru ya karibu 30%. Hiyo itafanya gharama ya mafuta ya kupikia iende juu zaidi, na wale ambayo wanatengeneza ile container ya plastic ya kupokea ile mafuta, wengine wako na mafactory hapa, wakiongezewa ushuru kiasi, wengine watahama nchi jirani kama Uganda na Tanzania, ambaye ushuru kama hiyo haiko. Itaua industry zetu na itaongeza pia gharama ya mafuta. Ushuru kama hiyo pia tutapinga. Ushuru wa kuongeza insurance ya magari, unajua kama ingekuwa ina affect magari ya wakubwa peke yake, tungesema labda tuachilie ipite, lakini ita affect hata magari ya transport kama mabasi, matatu na hata taxi ambazo mnazitumia, hata pikipiki, bodaboda ambazo mnazitumia. Na tutahakikisha kwamba ushuru hule pia hautapita pale bungeni. Hiyo ni hakikisho tunawapatia. Tutangangana na mtatuona kwa TV, mtatuona vile tutafanya hiyo kazi wakati tutakuwa bungeni.